Nikaribisha mzee wangu na shukrani yake maalum sana kwa familia. Msikize tu kidogo. Alafu tunamshukuru Mungu kwenda nyumbani. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesimama hapa na si mara ya kwanza, kuna ambao tunafahamiana. Mwai kusimama hapa. Mara ya mwisho nilisimama hapa na binti yangu tukishuhudia uponyaji ambao alikuwa ameupata kutokana na shida aliyokuwa nayo kwenye kidole, ambayo Mungu alimtumia prophet kumuonyesha tatizo. Yani vile alivyokuwa anazungumza prophet kwa habari ya kuonyeshwa tatizo, ndicho ambacho alionyeshwa kwa habari ya binti yetu. Na wakati huo tulishapoteza watoto wawili kwa tatizo ambalo lilikuwa linamnyemelea binti yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio mahali pa pepesi, ni mahali ambapo ni pagumu sana. Tumepoteza kijana wetu wa kiume na tukapoteza binti yetu mwaka juzi. Kwa hiyo binti yetu alikuwa na shida, naye alianza shida ya kidole. Alikuwa na miaka mingapi mzee wangu yule binti? Binti yule mwingine mkubwa. Binti yetu mkubwa alifariki akiwa na miaka 28. Oh. Na ametuachia mjukuu yuko pale. Sasa kilichotufanya tusimame hapa kutoa shukrani ni jinsi ambavyo tumemwona Mungu. Kile ambacho Mungu alimuonyesha prophet baada ya kufika hapa kwa mara ya kwanza ndicho ambacho kimetufanya tukasimama hapa kutoa shukrani. Makofi kwa kanisa. Shangilie Bwana Yesu. Binti yetu alikuwa anasoma Marian Secondary, na kwa akiwa kidato cha pili na cha tatu hakuwahi kuvaa kiatu cha kufunika miguu, alikuwa anavaa sandals kwa sababu ya shida ya ukucha aliyokuwa nayo. Ilichukuliwa ni shida ya kawaida, anapata antibiotic inakwenda inarudi, lakini mwisho wa siku prophet akaonyeshwa tatizo ambalo lilikuwa liko nyumbani kwetu, na alifika mara moja prophet kwa muda mfupi akafanya huduma pale. Kuanzia hapo binti yetu aliporudi shuleni akawa amepona kabisa. Na akawa ameendelea vizuri na masomo. Sasa binti yetu mkubwa alivyotwaliwa mwaka juzi tarehe 27. Huyu binti alikuwa yuko nyumbani likizo akiwa form 3 Marian. Kwa hiyo alikuja likizo mwaka unaofuata ambao ni mwaka jana 2023, anakwenda kuingia kidato cha 4. Katikati ya likizo dada yake akawa ametwaliwa. Kwa hiyo amekwenda shuleni wakati mgumu sana. Nikizungumza wakati mgumu unaweza ukafahamu wewe kama ni mtu mzima ambaye umewahi kuondokewa na mtu wa karibu. Sasa yeye aliondokewa na dada yake ambaye alikuwa analala naye kitanda kimoja akija nyumbani likizo. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo katika mazingira magumu ya shule, katika mazingira magumu ya shule kidato cha 4 mwaka jana, na kupitia huduma ambayo prophet amekuwa akitufanyia, binti huyu amepata division 1 ya point 8. Makofi, makofi. Ongeza makofi kanisa, ongeza makofi tena. Wow. Swali la Mungu. Kama sio Bwana, Israeli na aseme sasa. Naweza nikazungumza mambo mengi, lakini leo pia nimefuatana na mke wangu. Lakini jambo lingine kabla sijampa mke wangu mike. Miaka 25 iliyopita tulipoongozwa sala ya toba, dada yangu pale, naomba asimame. Makofi kwake. Miaka 25 iliyopita tuliongozwa sala ya toba tarehe 21 mwezi wa 3 nyumbani kwa dada yangu. Kuanzia hapo tumeendelea kumuona Mungu. Nimebarikiwa sana kwamba leo pia ameweza kuwepo mahali hapa. Na Mungu amemwona. Makofi kanisa. Ninaomba ni karibu sana mama ili anaye aweze kuzungumza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa namna ya kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa
kwa ajili ya matokeo yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya familia, hata kwa ajili ya mtumishi wangu. Amen. Makofi kanisa, mama karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani nawapenda. Amen. Mungu akubariki baba. Amina sana. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Na kuona kwa mara nyingine tangu ulipotoka kutufanyia ile huduma. Amina sana. Mungu akubariki. Tunashukuru sana. Mungu akukumbuke. Amen sana. Ninasema asante kwa Mungu aliyekufanya mtumishi kwa kipindi hiki. Mahali ambapo tulikuwa tunapita pagumu. Ulikuja tukiwa tunapita katika sehemu ngumu na nzito. Mtoto kidole kilikuwa hakiponi. Mara ya mwisho mimi nikamwambia mdogo wangu mpeleke hospitali, wakisema tena tatizo ni kama la dada yake, basi tuje tumuombe tu Mungu, sasa tutafanyaje? Maana kidole kilikuwa kinavuja damu hakikauki. Mungu alikutumia. Umekuja kipindi kile tumeondokewa na binti yetu kiletwa na shangazi. Ilikuwa ni kwa kusudi. Baba tangu ulipomuombea Dorcas ukampulizia yale mafuta, kirahisi kabisa ule mguu ulipona. Swali inamaanisha, unamaanisha anaweza kuvaa viatu? Anaweza kuvaa viatu kwa sababu shida ilikuwa ni kwenye ukucha. Ndiyo. Ukucha ulikuwa hauoti, kidole kilivimba baada ya kutoa kile kinyama cha pale pembeni. Sawa. Kwa hiyo kidole kilivimba kama ulivyokiona. Uliona hali ya Dorcas kipindi kile, lakini Mungu amekuwa ni mwema na mwaminifu sana. Wow, simama kanisa mpige Yesu, mshangilie Yesu kwa ajili ya Mungu. Kwa wale msiofahamu, wakati naenda kumbeba mama, dada yake mkubwa ilianza shida kama hiyo hiyo. Kucha unatafunwa mpaka akafanyaje? Akafa. Kwa hata wiki imeanza kuwa nikamwambia kwamba kuna kitu pale nyumbani, kaenda kumwombea, tangu hapo ni mzima. Bwana akomeshe kila tatizo linalojirudia kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Akupe uzima kwa jina la Yesu. Na kila hali ya mauti iondoe kwenye familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo mama. Kwa hiyo mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tumekuwa tukitafuta nafasi ya kuja kumshukuru Mungu. Ndiyo. Lakini kwa sababu alikuwa shule na kipindi cha mitihani, tukawa tumeshindwa. Kwa sababu sasa hivi tena anatakiwa kurudi kwa preform 5. Sawa. Jumamosi tukasema leo tuje tumwambie Mungu asante. Wow. Maana kwa kweli kwa mkono wako Mungu alikutumia kutenda jambo. Amina. Tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu. Amina. Ndugu zangu, mimi nawaomba niwaambie. Mimi nimemuona Mungu. Kipindi hiki kilikuwa ni kugumu. Tumeondokewa na watoto wawili wakiwa ni wakubwa. Wakiwa wengine wameanza kazi, mwingine alikuwa anasoma masomo yake ya mwisho, lakini wakaondoka kwa shida hiyo hiyo. Lakini tulikuwa kwenye sintofahamu, sasa tunafanya nini? Lakini shangazi alipomleta mtumishi wa Mungu, kweli Mungu akajidhihirisha. Kuanzia hapo Dorcas anavaa viatu vya kufunika, Dorcas hajaenda tena hospitali, na matokeo yake ndio haya. Mungu amejitukuza. Mimi nasema asante. Makofi kanisa. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mungu akubariki mzee wangu. Naweza kuona baba analia machozi mtu mzima, unajua ameguswa sana. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu amefanya, awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ponyaji kadumu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Moja asante. Mungu awabariki sana. Wow. Kanisa mshangilie tena Yesu Kristo. Mungu akubariki mzee wangu. Mungu ni mwema na kupenda sana. Bwana akubariki sana. Simama tu mzee wangu, simama kabisa. Devoto wakati wote unakuja hapa mbele. Kuja wewe, Mungu akubariki sana. Uwe na moyo mkuu, Bwana akupenda sana. Shangilia Yesu kanisa.